nakwambia nimejaribu kitu haifanyi bwana. Haifanyi. Ngoja utaniambia. Ukenda ni ukaoga na. Na mapenzi ni scam bwana. Ukaoga ni na seasons na hajakupenda. Na bado imeuma nje bwana. Unde ule demo yana ita pikipiki senke. Senke na sije nampendea nini? Never alewa na breakdown. Na sije ni fall aje bwana. Na ndio bwana mimi ni fall na bado nimelala hivi. Na kufeel. Sikufeel na feel. Acha nisimame bwana. Mwanaume ana fall aje. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chunga na Bakari janga. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chunga na Bakari janga. Chunga sana. Kwa niko fiti mami, so niko tu hapa beach manze na cheo. Wewa! Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Unakimbia na simu unapeleka wapi? Najaribu kumsave from love. Love is a scam. Love is a scam. Ya wa Bakari, so tuambia pahali otisa. Where could he have gone? Kami sijui pahali yako bwana, mtanifosu kujua. But, oh, here he comes. Otis, kwani umekuwa wapi? Sasa Otisu umetoka wapi? Mr. Guguluma. Huko kila pahali kama satellite. Kuna beshi letu wa shule ni msiki ndo tulienda kumvisit. Which friend? Ati beste. Dem fulani hapa anaitwa Agatha. Ati mulienda kumuona. Kwani ni mmoja msi? Unajua kama mmoja ni msito, lazima mje. Kwa sababu mna mmoja kwa msito. Mja mmoja. Bakari nyamaza siongei na wewe. Naongea na Otisu. Sawa, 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 sawa. What are you doing there, son? Aliendea hugs za Agatha. Agatha kuna TB. Na si ndio hii TB hapa. Si pia tuko nayo. Kwani wewe usiona hii? Hapana, tuberculosis. Jesus, kamani na sisi usitumbukize tuberculosis. I just went to a friend to visit. We can't be stigmatizing TB patients. Yaani mnaogopa TB hata kushinda leopard. Na venye hiyo kitu iko na meno gani? No, no, no. Oti sasa umetuletea TB kwa nyumba. Listen, everybody. TB is a normal illness caused by microbacteria tuberculosis. Lakini Otis, ayopa ujasia na hiyo Agatha vikombe, kijiko. Na nilijua firstborn yako ndiye atakuja kuniua. Ah, hiyo hata mimi najua bwana. Wewe sipata hiyo kitu through the nini? Utensils bwana. Hiyo kitu unapata through air. Kumbe TB inaweza pata mtu yoyote. Agatha mmoja. Huyo Agatha. Hey, nasikianga kwao wako na jeans za TB. Wanaseliwadi na hizo TB. That is not how TB works. O, nani huyo anatamuka uongo huo uzio na mzingi wa sayansi kama? Nani yako na laida hapa bwana? Ndugu uko nani? Na TB sukipata sini hivyo, especially vile haina kiwa. Sawa, unadhani mbona inaitwa tuberculosis? Because that tuber is close, sis. Ile smoke ibo. Ile tagi ndia hapa. TB can be treated. You just stick to your treatment plan so that you don't relapse. Boni yangu nilimsaa niue. Rip. Hapana, tuji king. Mimi sina mamilioni ya kulipia TB. TB inatibiwa bure na serikali. Which millions are you talking about? Oh, kutibu ni bure. Kupata pia ni bure. Kuna offer ya kupata TB. You be mumu. You didn't say they wise. Iko. Simesema wanatibu bure sasa. Otis, by the how did Agatha know that she has TB? Oh, walisema ati alianza kukonda. Eh? Alikuwa na fever. Na pia alikuwa na kohoa sana. So ndio ikabidi afanyiwe check-up. Kukonda na kukohoa? Hiyo lasema pia hakuna AIDS. Hiyo ni AIDS. What? Nasikia AIDS na TB? Not true. In fact, over 70% of TB patients don't even have HIV and AIDS. Walai. Na vile some people huko walikuwa nalenga Agatha. By the way, mnajua TB patients need love and care. Nephew. Huh? Wapi huyo Agatha? Uncle. Usiku hivyo, show me the girl names. Nionyeshe Instagram yake. Onyesha. Uncle, what are you at? Show me something, nephew. Manabana! Wase, mimi nimeenda kwa huyo Agatha. She needs me now more than ever. She needs me now more than ever.
No more stigmatization for you, Agatha. Agatha. TB inatiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. How to please a classy woman? By Bakari. Aye, a book I wrote back in 2002. Let me take advice from my younger self. Wait for when the damsel is in distress, then jump in and save her, just like Superman. Hey! God have mercy upon us. Yani destiny brought a whole chorus on Kwamboka my way. Well, I'm a destiny's child. I am blessed beyond say. Beyonce, nimwambie, you look like a well-behaved model. I call you misbehavior. Twende. Oh my God, my bag! He's just taken my bag! Oh my God! Damsel in distress. Help! Opportunity. Bring lawyer first. The bag belongs to my crush. Hand it over. This man! Behave yourself. Shuko. We men can't be stealing from women. Wewe unaona ni kora sana kumvoka na unaleta ukora kwa zoni ya mboka. Toka. Hey! County government poleva dazawa. Continue. Oh my god. Sorry about that. Thank you so much. Okay, you are so kind. Correction. It's one of a kind. One of a kind. Thank you so much. I just want you to accept this small gift from me. I hope that's okay. No, I don't want the gift. What? What I want is your heart. What heart? Don't you already have a heart? Hey! Not this heart. I'm talking about this heart. Hey! Hi, can you believe you can't even imagine what happened today? Sorry, excuse me. Just give me a minute. I'm talking to my boyfriend. Boyfriend? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Oh my God. Boyfriend, the guy Kenan and Vileni Mekimbi apa kimbi kimbi bwana. Independent ladies are so arrogant. Hata ningekimbia na hiyo bagi yake pia. Mbona nilikataa hiyo tao? Hata ningechukua hiyo tao. How to please a classy woman by Bakari? I know well, I didn't write the wrong advice for myself by Bakari. Buda, wewe ni brand ambassador wa Playmaster? Si demi vivi? Hata ningechukua hiyo tao alinipea bwana. Mimi nikajifanya hapa Maximiliano bwana. If you mentioned kitu correlated to her work, ungetoboa. Ati her work? Work gani hiyo? Ungesema tu, I would like to join Playmaster. Then boom, that's the start. Ngoja, na umetoa gari wapi bwana? Uliniambia ni join Playmaster nika join. Ai, kwani wewe uko ndani tayari? Hey, na ulipotaje gari bwana? I won, of course. Yaani wewe uko umejoin? Bado bwana. Ah. I missed out. Umeambia watu wa join. In fact, acha nikimbize Corazon. Hey, Playmaster. Hebu acha sasa nikuwe serious bwana. Nini na hii Playmaster? County government poleva dazawa parabali salaba fa. This man continue tagwa poverty race. You kept me waiting. You deserve to wait. Good things take time. But how can you close your eyes, baby? Hey, it is smoky bo. Let's now walk slowly. Where are you taking me, babe? I'm taking you for a surprise, which I've chanted for so long. Because you deserve it, baby girl. Aww. Okay. Yes. Dear future mother of my children, I kneel down today. What? I like that perfume. Whose is it? What do you mean? Hey, beautiful. Take off your blindfold. What? Don't worry. Take it off. Don't take it off! What's this? This man! Hi, beautiful. Hi. How are you doing? I'm good. I want to take you out. What is... My cars are parked on the other side of the building. Jesu! Here's my card. Hey! I'm in a check of 50,000 Kenyan shillings. Excuse me? Oh, you're proposing? Eh? I'm sorry. I have a better proposal. How about this weekend, sweetheart? You smell good. How about now? Sounds perfect. Let's go. Oh my God! Hii imeenda! Hii imeenda kabisa! Hii imeenda! Where are your whips? Period! God damn! Maisha nini? Hata... Kenevai this zake nione kitu maisha na nionyesha. Makubwa haya. Push. Yani hadi paka inanidharau. Which is very shameful! Makubwa haya. Mama yangu, after ku struggle for 2 years, ndo ni propose. Where are you?
Maembe choma, maembe choma. I'm trying to raise money for my proposal. Yani gari ndimefanya nimedharauliwa. Yani mimi maisha inanichesa hivi. Ni mimi. This life is a play. But let me show it, I'm the master. Ah! Sasa ningeingia hii kitambo. Sasa ningekuwa na gari na kiburi, najua angeenda. Na niambiwa nipige hii Royal Win. Sasa ona. Play now. Royal Win. Eh? Motorcycle. Nation Note. Smartphone. Sasa ningekuwa winner, young star na sasa hizi. My revenge game is near. Hey! How fast do we have this? Faster, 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 faster. Take it, take it. Funka! What? It is smoky, boo. Chai! Jesus is Lord! Hey, we! Ready for checkout. Oh my God! Excuse me, sir. Stop right there, criminal scum. Come out. This is the police. Put your hands up. Put them over your head. Let me see them. Yes! Suspect is heading west. Do you copy? Suspect is heading west. Do you copy? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. County government, polevadazawa. Paravali salama home. Continue. Nansawa poveresal. What? Jesus, Jesus. Kwa nini Jesus. Mungu unanipatia punishment? Ah, blood of Jesus. Msupa. Hello, Msupa. Mimi na wewe ni kama sigara. Wewe ni Msupa na mimi ndio ma. Hey! You are the bomb. Pick up lines needs adolescence. A real woman needs money. A real woman needs money. We can need it together. Umeni malisa? I don't talk to broke boys. Hey! This man. Why are you the 5 million in my savings account since I'm not? Hello? Honorable Amos, yes, you can set up the meeting. It's okay. I already sent you the money. I can give you the world. Where are the whips? Honey, will you be my lecturer and give me that cut? I don't. Let me take you for lunch if you don't take me for granted. Yes, yes, baby. Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. I will sing for you, mama. Hello, habari zenu? Ah, mzuri. Karibuni sana. Leo mtakula nini? Ni nini mnauza free? Labda maji, ice cubes na toothpick. Nipe maji. Na wewe, madam? Mko na sote? Tuko na. Nipe sote, chicken tikka, choma, alafu chai. Pork 1 kg tikka. Pork 1 kg tikka wewe. Uko na hakika utamaliza? Si ulisema mimi nimekumaliza, sembuse wewe. Mama yangu. Your DJ has only just begun. Jesus! Hey! Chai! What in this? Jesus is Lord! Brand new! Hey, shika maji yako. Niongeze mukimo hapa. Hey! Eh? Your bill, sir. Hey, wee! Run. Makosa ya pili kwanza ni denying the government revenue by not paying a bill in a government establishment. Kisha ndani hapa. Si ulikuwa unataka kumimpress? Ingia kwa impreza. Wewe ingia hapo mbele. This life no balance. This life no balance. Ndio sawa. Ah, nice. Ndani bwana, hakuna sioni chochote bwana.
Gari inasonga. Oya, unaweza nisaidia mbao? Mbao peke. Only a 20 dirhams. Unaweza kuwa na 50. Unaweza kuwa na 20. Oya, unaweza kuwa na 50. Unaweza kuwa na 50. County government, Polevada Zawa, Paravali Sal. Continue. Lava Farmer, Nansawa Povel Ray Sam. Shall we be Sangapia? Angalio could you? 39 dirhams. Any wazy one. Iki compa na pata na 20. Wala ni 20 po. Hii hapa, same material. Hii 19, hii afadhali. Ipo ile ingine. Lakini bado sichukui. Thief. Because hii, na 5. Napata pale nyama kima, na 5. Water bottle, 1400. Super duper market. Super duper market. Excuse me. Yes, brother, come help. Yes, brother. Yes, how much is this juice? This price, 49 dirham. Excuse me? Yeah. Excuse me? But brother, this is China company. Yes. But shoes is very good. It's very good. Yeah, yeah. Very good company. Very good company. And check this one. This one offer shoes. This one offer shoes? Yeah, 59 dirham. 59 dirham. And after price, 79 dirham. But this is offer shoes. Shoes is very good. Did you bring me from Costa Rica? That's very good. Yeah. That's very, very good. Yeah. I'm rather. Check this one shoes. This is brand shoes. Yes. Ah, yeah. This one is very classy. Yes, you know what I'm coupe. Yeah. Yes. And this price 79 dirhams. 79 dirhams. Yeah. Uh-huh. But shoes is very good. Very good quality. Very, very good quality. Yes, thank you, man. Hi, yeah. Sir. This quality is good. Mm-hmm. And this quality. Mm-hmm. And this quality good. It's very good. Yeah. I just start here, Dr. Pabana. Aha! Very nice. Thank you so and much. No problem. You check this all varieties. Okay. All the discount price. Ah. All varieties. Kwenda uko. Thank you. Yeah, bro. Thank you so much. Super duper. Super duper market. Buddha Rada. 2,000 naira. You have your mia channel. You're the Chanel Queen. Mona Bay. 64,000. Eriata YouTube channel. You guys know what? Bag ya 10,000 Kenyan shillings. Kwani hii ndio bag watu wana chase? Ah, hapana bwana. Ili niende Gikomba. Hii huko Gikomba napata na 10 bwana. Sasa unaona hii? Hii Gikomba naweza kupeleka chuo, mwanachukua na 60 bob. Wallahi billahi. Limoni para nkui. Limoni para nkui. Socks ya 3K. Hata na dawa sinunui. I'm rubber. Eh we. This one I do buy. Dubai. It is smoky bo. Hey, chai. But the price do. Bye bye. Gerar. Unaona sasa baridi ya Nairobi. Hiyo sasa ndio nyoto ya Dubai. Wallahi, sema uongo. Wallahi. Unaona huko pilots wa Kenya. Uh-huh. Wakikuja huko sasa ndio wanaendesha sasa bike. Ai. Hizi bikes ni hao ndio wanaendesha huko. Ai, wacha. Hapa sasa unaona vitu wana advertise. Huko Kenya ingekuwa ni namba ya wachawi, nguvu za kiume. Unaona huko Kenya mti zinamea mangoes na paipai. Hapa unapanda balbu alafu stima ndio inamea. Ai, bakari. Wallahi, stima ndio inamea. Unapanda balbu. Sasa unaona huko Nairobi ni watu wanalala kwa apartments. Sasa huko dubs ni kuku zinalala kwa hizo apartments. Wallahi si watu. Hata zilali huko. Tena mbona? Ziko satisfied. Pa chicken sharing. Unaona huko Dubai? Tesla ndio ndugu. Tesla ndio ndugu. Huko Kenya bwana, ukiendesha Tesla, huko vlogs vile unaabudu shetani, mara nini? Huko watu wako na pesa bwana. Huko Kenya ukipiana 10k, watu walali huko kwa vlogs. Unasumbua. Sasa unaona huko Nairobi kuna surgeons. Sasa huku Dubai au ndio wana nini? Wanapasua smoking. Sana tudanga. Watu ya smoking huku. Hey, wallahi. Wallahi bilahi. Habibi, come to Dubai. Sasa unaona huko usifanye jaywalking. Unajua. Kuna kitu inaitwa jaywalking. Yuna unajua Bakari. Unajua unaweza kuwa arrested for jaywalking. Unajua bwana. Ana sasa baridi ya Nairobi. Hiyo sasa ndio joto ya Dubai. Gerara here man. Sana tudanganya. Boat ride. Ati kama niko na boat. I don't have the boat, but tunaweza tafuta. Music translation at a cheap price. It is smoky. Look at this fool. He has come and he's absent-minded and he's thinking that
The Subaru police has come and it's full. The Subaru police has come and it's full. Nina ibarisi. Una barisi kwenye ufuo. Niko kwenye ufuo wa bahari. Yo, disi basi unaenjoy. Nina enjoy. Umepeleka familia unafurahia. Nina furahia sana. Kweli. Na sasa ninauliza, nani? Mtoto ya Alisa alipata ngapi? Alianguka kama mokoka. Alipata glass. Last kama mwezi uliopita. Last. Kama wimbo ile baba noa. Chayo. Last. Nina guashe na pikato, na kata ma potato, toka mande mpaka sabato. Ngoja. Hisi ni bakari. Ile mzee ilipotea Nairobi. Afuta kubeti na pesa yangu. Haya. Ama hisi bakari. Kwani yuko Mombasa? Ya mado nge bakari. Ita polisi haraka haraka wa musiki. Ngoja nakupigia. Bakari in the ocean. Na hisi ni bakari. Ile smoke ibo. Alibeti na pesa yangu yote kakuja Mombasa. I can take you to Europe without passport and visa. Ama hile ni nani? Hey! Ma yuko ni bakari. What a you don't have what right? No, thank you. Chai. Okay, any music translation? No, it's okay. I can translate for you songs at a cheaper price. Kenyan Bakar. Songs. Bakar! This man! Bakar! Express yourself to Europe. Express. Bakari! Where are Bakari? This is Bakari! This is Bakari! This is Bakari! Bakari! Bakari, wacha kukimbia! Jesus! Tusema na tumusiki! Na mpea pesa nunuwa matumbo fundi wa kulia na kuja Mombasa! Bakari, nirudisia pesa ya fundi! Na leo utaswim mpaka Amerika! Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chunga na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chunga na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Ukisikia ndom Bakari, ukisikia jaba Bakari, chungana na Bakari janja. Bakari. Ukisikia dem Bakari, ukisikia visanga Bakari, chungana na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chungana na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chungana na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Hey. Ukisikia dem Bakari, ukisikia jaba Bakari, chungana na Bakari janja. Bakari. Ukisikia ndom Bakari, ukisikia visanga Bakari, chungana na Bakari janja. Ile smoke ibu. Chungana na Bakari janja. Ile tag njaya. Chungana na Bakari janja. Chungana na Bakari janja. Sisi. Hey! Hey! It is smoky boo. Mulei na napenda pang. Of course. Eh, nataka unipeleke huko mama. Ah, hata usiseme najua. Si ni pale nilimwacha jana. Ama madam, si ni pale nilikuacha jana. Enye nani aliachwa? Ngoja, jana ulikuwa na demu mwingine. Haya, si pale nilikuacha jana. Ngoja. Nyaseme. Ewe. Si nyaseme. Ai, hebu tuwe mask bwana, unabadilisha sauti. Siyaseme. Ama sio. Niseme nani usi Alicia? Si uni Alicia, ama si uli, we si ni Alicia. Eh? Hey, butwa mask. Niseme nani? Basi ni. What? Funker. Eh, huyu ni bibi yangu bwana. Eh, lemoni parangu. Ah, buda nika umeconfuse. Huyu ni bibi yangu bwana, tuko na watoto wawili nililipa mahari last month. Mahari? Alicia, kuna watoto wengine kwani? Joseph and Danny. Eh? My two sons. Hao si ni watoto wangu. Danny na Joseph. Things say they wise. Eh. Nyaseme. Alicia. Chai. Nyaseme. Alicia. Mm. Si mimi nilipanga kila kitu ya watoto. Kila kitu aje na nyaseme uniomba pesa monthly ya watoto. Nyaseme ongea. Msinisumbue. Mbona watoto wana kanga wa Arabu? Mama mmoja wenu ni Mwarabu. Yes! Msinisumbue. Yes! Mama mimi nakonga Mwarabu. Bwana nikupe kio. Ndio hii kwa motorbike. Wacha tu. Ah, wacha tu. Mama yangu. Kufa dereva, abiria. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Think about your life. Saidia. Oh, ni maskini. Sio mshabile. Saidia. Saidia sio. County government polevada. Mulei na napenda pana. Wali salama homa. Nyansa. Continue.
Uchilo woda yako chele we okay for party. Bro, bro. Bro. Najua uko nayo. Saidia. Sina sio leo hata mimi na hustle bwana. Si najua wewe ni pedi. Bado uko na kakitu. Uko nayo. Kata 50 gani bwana? Hiyo jeka imetoka na pande gani? 50 tu bro. Nani amesema? Nani amesuggest hiyo ujinga? Nani alisema mimi ni pedi bwana? Kuja tukufunze kuunda do. Pesa 6k per day. Tukikata 6k per day. Kaujione. Kuja kaujione. 6k. Hii ni maajabu. Hii ni message jasa hii bwana. Kuja kuja tukuonyeshe. Kuja kuja tukuonyeshe. Kuja. Hapa si. Aya. Oh my god. Sasa tuna nguvu. Mama. Sisi ni undercover police. Ni watu kani nyinyi ndio tunatafuta. Twende bwana. Na si nyinyi ndio mmeniita hapa. Unadhani ukisema hivyo kwa koti watakuwa mimi? Twende. Toa 15k au uingie ndani. Chagua moja. 15k. Niko na radio tunamaza pia. Pia. Afande tupeleke undani. Twende. Hey. Tiagasa. Tiagasa.